Cause I believe, I believe. I've been longer. You're making me stronger, making me stronger. What's up, guys? It's your boy Kindy Graphics Production. Na leo tunapiga vlog ingine. And this time it's behind the scenes ya acting ambaye tunafanya collab na Yahya Jilan. So nimeamua kuwapigia some few behind the scenes so that you guys mjue what goes on kwa hiyo acting. Ndio jamaa. So tushafanya like the first part of the video, tufanya two videos leo. And sasa tunaingia the second part ambayo tunamtandika. Kimboko yashika tu for fun, lakini yeye ndo anajua. You know what's up, bro? Tandika kabisa. No, no, kuna huruma. So tuko Nyali leo kwa oi. Yuko kwa nani hapa lakini mimi nakuja. Kamera chache. Eh. Nataka ndio mbona wao karaka. 53. 55. Dogo sana bro. Sana. Mwisho alafu mbaki na nini? Simu, kutumia simu. No one to be handsome, no one to be smart, no it's one to comedy. Yes, comedy. You should be funny, not honey. Dialogue, bro. Ladies and gentlemen, my beautiful people on this earth, I would love to recommend the special. Cut. Take two. Cut. Take three. Camera. Ladies and gentlemen. What's up, guys? It's your boy Lil King from Somalia. I'm here wondering about the world who's looking around in coronavirus, giving without passport, moving around all the world. It's me again, here you are. Yes, I'm so far. Hello, bro. Hello, bro. You sitting here just. Oh, one shot iPhone 1. That was this. Tumejaba hii nyangao nyingine kumbe kuna hii nyeupe imejificha huko. Ah, leo. Mbona maja show mingi bro? I'm going to go to the house.
Mimi nimechoka jo, nishamaliza pati zangu. Hivi ndio sisi ufanya vlogs bro. Hivi ndio sisi ufanya vlogs. Tukakaa kama fala, tushika tozi na kamera. Anyway, mimi nishamaliza pati zangu na pumzika. Jua kali nimeisha. Ai. Tumfanya two videos alhamdulillah, three because we have now this behind the scenes. And that's it for today. Hakuna mengi. Alas. Don't forget to like, share, subscribe. Hey, jamaa simu subscribe. Ni bure hata ulipi. Ah, mwanangu. Yeah, it is very. It is very. Me and this. Which one is black? Which one is white? Me and this. Which one is black? I'm always white. Well, bro. Wajua wazungu wamesema nini? Unataka kuwa mweupe kwa lazima. Nikupe dawa. Wajua wazungu. Siwezi sitaki dawa. Wajua wazungu wamesema nini? Black is beauty. White is. Ngoja nikupe dawa. Makuti. Wangu hiyo corona hii. Hiyo corona. Black is cute. Kusha. Kusha, bado mtu mina. Mina friend. Watengeza nyele kazi gani dogo? Ainipata utampata bado. Oh, kuisha bana behind the scenes. Sasa tunaenda zetu nyumbani, tushamaliza kushoot whatever tumeshoot. Bye guys, don't forget to subscribe to my YouTube channel, don't forget to subscribe to Yahya's YouTube channel. See you another day.